kwanza lazima ikatwe shughuli, si ndio? Sasa unaona kuna expense nyingi sana. Sasa hizi ndizo nguri kwanza kupata. Hizi. Au wewe unapata hii? Hii uwezi kupata yenyewe. Hii. Hii dozi. Uwezi kupata. Baje kuja mkubwa. Kuna mtu anamwangalia hapo tuanze mwanzo. Au fanya hivi. Kuja na yeye haraka. Mimi naanza mwanzo namba kwa simu. Kila kitu ilikuwa sawa. Ndio mbele kutoka. Wewe mwambie mkimbie naye haraka hapa natakiwa haraka kitu. Nimechezewa more than 6 months. Hii sababu mwaka. Uzuri chuma nini ziko poa. Kwa hiyo toka ndio kwa kodi. Hapana. Ndio kisha ofisi ni. Ile ni selection hapa kwa mbaya. Ndio kila kitu. Tu mali zuri za kidogo. Hello. Tu sio tu.